box. Tulikuja na ungo ile flani kwa kosa zoezi. Na sasa tu batenje kwa. Ah, kuna siku flani alikuwa amekaa. Juzi. Eh. Acha na leta kesho, ni wache kama mshika zoezi. Kesho ngware, ana morale pende. Bali bado na direct na flani kwa tuna subuhi. Ni wache kuzi sana vijana wa mtaa. Ndio. Kwanza nilikuzisha mbio. Nisha patiwa onyo. Ah, Sudan. Eh. Wana treno ndo kata watu. Ya kwa hiyo ni kwa maji. Sina mwana kwa train hapo nitakuu. Mimi ndio niwaleta boka. Ni tabia mbaya. Kwa nini uliamia wapi? Uko beef arambe sana. Nilisikia unatoka huko. Nilisikia alipigana na Nigeria mwingine alipigana na Nigeria aje huko. Sasa kwa kati ya story mpaka kuna mmoja alifungwa. Mpaka ndango kaza kuendelea cheko nenda na mmoja huko. Mmoja ni mabro alafu wako related sana. Kuni. Alafu na jomo manudu wa roho ngumu. Wako wabaya. Okay, mmoja ni watu wameamua. I mean it gone. 2 minutes remaining. Kwa napigana na familia saa. Au jamani aliwachukuzia nini? Dia katoto kadogo tu. Bro wake alichapa katoto. Alichapa katoto, si ndio? God always God. Sasa inaendelea kujini. Ngoja. Aya bado unaendelea. Kama ni gori kubwa. Kwa kina John Nigeria una pesa. Wanaija na do. Nikina chine do. Sami manibwa wetu ni hao sasa. Wana pesa wewe. Kama endangi kotini ni maloya wao. Kama jana joko na nani. Sasa unakuambia brother kina doto uko bado ndani. Bro wake wawili ndio walikuwa ndani wameachiliwa wametolewa na bond wanakwenda CS. Na Sudan vile kumaribika. Ah, Nigeria ndio sio hapo kijana. Wana pesa sana. Ndio kwa hiyo nitapo mpoto. Nani anza? 2 minutes gone, a minute remaining. From Nigeria. Kalichapo na bro wa dot mdogo. Alafu sasa huyo Nigeria katoka akachapo huyo bomba. Eh, huyo ndo alifanya mbaya. Sasa kumpiga makofi, akaenda kijani kitabaka. Eh. Sasa ugaga kuja moja kapigo, mwaka libra sura kidogo. Wakatoka na mapanga sasa. Eh. Ndio kama Nigeria anapoka kija moja kama mbao. Eh. Waliwajenga. Kajenga kuna? Au manager. 30 seconds, speed up. Sawa wakapigia makarao sasa. Sawa au mkina doto wote wakaingia ndani. God always. Sawa pelekwa kotini. Sasa huyo Nigeria ndio ana God. Sawa ndio ana kesi sasa. Amefungwa. Kuna pidri. Sasa huyo Nigeria sasa umejua anaka kitu. Sio hata kitu wapi mapitri. Alafu maji au Nigeria waje kanyanga kwa. Court. Ni doto na tumbo. Mkina doto na maloya. Time. Alafu alipata bro wake alipata statement.